Kivu Times. Washambuliaji sita wanajeshi wawili na polisi mmoja waliuawa katika shambulio la mji wa Bukavu usiku wa Jumane hadi Jumatano. Tathmini hiyo ilitolewa na gavana wa Kivu Kusini Teongo wa Biji Kasi baada ya mkutano wa baraza la usalama la mkoa. Vituo kadhaa vya polisi vililengwa, wanaume hawa wenye silaha waliteketezwa na vikosi vya usalama na ulinzi kulingana naye gavana wa jimbo Teongo wa Biji Kasi. Waine walijeruhiwa na 36 walikamatwa na kuwasilishwa kwa vyombo vya habari. Silaha 14 za vita pia zilipatikana hapo. Population ya Bukavu. Usiku wa leo tulipata shida, kwani mji yetu ilishambuliwa na watu wabaya. Nilianza tangia usiku ya saa 1 mpaka asubuhi. Wale watu walitaka kutafuta tukose amani na watu mingi wapoteze wa ndugu mwa hii vile yetu. Lakini grasi ya kazi ya jeshi letu, ya polisi yetu na maservisi yote ya usalama, hiyo tentative iliweza kuishue. Na ndani ya mapambano mulisikia masasi napiga usiku mzima. Jeshi letu na polisi iliweza kuua watu 36. Majambazi walitaka kupenda kuleta shida na kulia ndani ya provinsi yetu. Mimi nasema watu 8, hapana watu 6. Watu 8. Na pia jeshi ilikamata, na vile mnaona hapa mbele yetu, watu 36. Na ndani muko watu ine yuko blessi. Jeshi pia ilikamata masila 14, hiyo mnaona hapa. Lakini na sisi pia mwa hiyo mapambano tulipoteza askari 3, 2 ya polisi, 2 ya jeshi na 1 ya polisi. Vile niliwaambia, situation ya mji wetu ya Bukavu kwa saa hii tangia asubuhi nilisema, na mpaka saa hii tuko na kimya na iko kontrole na autorite wote, politique, administrative, militaire et policière. Na kazi itaendelea kufuata, wajambazi walikimbia, kwa sababu watu nakamata hapa ni wachache. Wengine walikimbia na tutawafuatilia. Na njoo mina lomba population yetu iweze kukolabore na jeshi letu na polisi yetu. Puke hao watu walipenda kutia damu ndani ya hii jimbo letu washindwe. Na tulisema hao wanakamatiwa hapa, mepia kuko wale wengine wanajificha. Na tulisema hao wote watakuwa mbele ya justice yetu. Tunasema pia kema mezir, kisha mimi kutenir renyo mkusanyo na wa responsable wa jeshi na wa polisi na wa usalama, tutakamata mameziri mingi a partir ya siku ya leo, puke amani ibakie ndani ya jimbo yetu ya Sud Kivu na ndani ya vile yetu. Nitalomba pia watu wasifatilie kusema sema kwa marezo sosio, mewafate makomunike na communication siye tutakuwa tunawapatia, kwani tusikue na panic. Watu wajue kama jeshi litumika na polisi litumika, na hiyo maproje likuwa mbaya leo haikuresi ndani ya Bukavu hapa. Mheshimiwa, uchunguzi unaendelea kubaini wahusika wa nyenzo na kiakili wa hali hii kwa nia kujua wanani wahusika.